Jojo, wewe ulisomea ABC lakini manza hizi kura ni confusing sana. Kiaje shoto? Kwanza ilikuwa mambo na BVR register, kuleta kifafa na kumaliza nguvu za wasee. Ah, hizo zilikuwa rumors. Hizo ni stories za uongo. BVR ni biometric voter registration na kazi yake ni kuzuia mablanda wakati wa kujiandikisha kura. Manza sielewi hata devolution ni nini, Jojo? Check you. Simple. Devolution inamaanisha serikali imeletwa mashinani. Na kura ya county na kupigia watu sita, manze tutakumbukaje Jo? Sasa, kura ya county inapigiwa governor, county rep na women rep. Women rep ni viti 47. Angalia, 47 za omade. Ay, manze Jo, speed governor tena. Kama za matri? Apana, governor ndio mdusi wa county. Na wengine? Tutapigia urezo na mbunge kama kawa. Halafu senator. Ah, senator kama kaka kinywaji kako hapa kwa jako ya mai, sindio? Acha ufala. Senator ni watu watapigiwa kukaa kwa senate, yani hao iko juu ya bunge. Kazi yao itakuwa kupitisha sheria na kucheki yenye you do inafika mpaka mashinani. So, zile viti tatu mpya ni ah, governor, senator na women's rep. Umekumbukaje? Hadi kung'aa mtu, unajua. Ulikuwa unanipima.